Unaenda kupiga nini? Uko kwa kwa wedding, kwa photo shoot. Eh, nina surprise Akothee. Akothee mwenyewe. Congratulations man. Nice, nice outfit pia naona. Thanks. Poa poa. Kama kuja ku surprise Akothee. Hai yake ya Mungu Moya. Unaova wako manze. Ukwaje? Tupe siri, ametoa ngapi? Hata ukirekodi hivi. Ngoja ametoa ngapi? Ya dakika moja ametoa ngapi? Ngoja kidogo. Si Akothee ametoa. Msingoje kuenda. Omosha ametoa ngapi? Hello. Anaanza kuongea na simu. Si wache niende alafu ni kam. Lakini yeye nani anaharakisha jana? Yeye milioni niko tuko sawa. Na pija lango. Eh. Sawa moyo. Kwani una surprise wapi yake? Hapana, si yeye ndiye ameniita. Ni Akothee. Elias, kuja tu na Moya David. How are you doing my brother? I'm fine, thank you. Salama. Moya, good to see you. Kwambie unataka kufanya nini? Moya. Zee kwa nafasi kidogo. Hapana. Nipie kwanza na nisumbue. Are you ready? Kama kawaida na Mungu. Sawa kwa sababu. Kwa hiyo ndio kwa siasa. Ndio na kampara wa comedy.